Nacho chuo cha kiufundi cha Karumo Kilichoko ambacho kilichoko kimeitikia wito wa Rais wa upanzi wa miti na kutunza mazingira, kikiwa na lengo la kupanda miti zaidi ya 1040 kuchangia bilioni 15 ifikapo mwaka wa 2023. Ni kwamba katika hafla ya upanzi wa miti chuoni humo, maafisa wa misitu wamerai jamii na shule kuhakikisha wanapanda na kuuza miti inayofaa kwenye maeneo kame, kwani mazingira ya chuo hiki ni eneo kame la Tigania na hivyo linahitaji miti inayoweza kuleta mvua. Aidha, chifu eneo hili ametaja zoezi hilo kama hatua moja ya kufikia miti 3,000 kwa kila lokesheni kila mwezi, akiwaomba wenyeji wapande kadri ya uwezo wao japokuwa kuna uhaba wa maji ya kunyunyuzia. We are targeting the Karumo zone because it is kind of a semi-arid and we want to make it green than it is now. Again, considering the climate change, the only way we can manage to improve our climate, it is ensuring we have enough trees, and that is why as Karumo fraternity, we are embracing this noble task. Best species which should be planted here, most of them are acacia, both siamea and acacia, saying the flare. Kazi yetu kwa sasa ni kumikishua watu wamepanda miti kwa manyumba yao, mboma zao, mashamba yao, kwa institutions kama hizi, the public lands within their location. Tunahakikisha kila mahali miti imepandwa na imetunzwa mpaka iweze kukua.